ambaye yataweza kuwafaidi wasikilizaji katika mahojiano haya. Tutasoma maandiko matakatifu ya Biblia na tutasoma maandiko ya Qur'ani. Tunaomba wasikilizaji uweze kuwasaidia waweze kufanya uamuzi ulio mzuri wa kufuata ukweli. Jina lako litukuzwe na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwa hivyo mkutano umefunguka, tutamkaribisha mgeni aweze kuja ajitambulishe jina lake, ametoka wapi na kama ako tayari kwa mjadala wa amani. Karibu. Uko na dakika kama 5 za kujitambulisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale wajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuweza kujalia nafasi ya kuweza kutana katika uwanja huu. Na ndio nimefika nikapata kwamba kuna mkutano unaendelea. Na kama ilivyo kawaida ya hao walimu ambao naona wamesimama hapa wakiwachwa bure, wanaweza kuwapeleka njia ambayo haifai. Na ndio maana sina budi isipokuwa kuweza kusimama kwa ajili ya kuitetea haki. Na nitasema kitu kimoja. Ukiona haki kuwa ni haki, kusilimu ni bure. Na kisha nilipofika nimeambiwa kwamba hakuna ruhusa ya kuongea mahali hapa. Let me tell whoever it is. Maadamu Qur'ani iko uwanjani, hiyo ni ruhusa yangu kuongea, na hakuna mwanadamu anaweza kunizuia kuongea kutetea kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hata mwandalizi wa mkutano huu Ndasha, maadamu Qur'ani iko kwa ile meza, huna kibali cha kunizuia kusema. Hakuna. Kwa sababu laiti mkutano ungewekwa Biblia peke yake, sina haja ya kusimama hapa kutetea haki. Lakini maadamu Qur'ani iko kwa meza pale, mimi sihitaji ruhusa kwa mtu yeyote ili niweze kueleza ukweli jinsi ambavyo ulivyo. Umechagua mada gani? Dini. Hiyo kitu ndio sina. Hata mistari yangu kupata hiyo kitu. Yangu pia ina. Kwa hivyo ndugu zangu katika ubinadamu na katika imani, kwa siku ya leo nimeambiwa nijitambulishe. Niliona mkutano huu kwa YouTube toka juzi, na nikaona hao walimu wamefika hapa wanaendelea, akasema nitafika Lodwa tu, na ndio nimefika ili kieleweke. Mtu asije akakwambia kitu kuhusu Uislamu, sasa is the time for you to listen from a Muslim himself, mtu anayefahamu Qur'an. Najua siwezi funza Qur'ani na Mkristo, ila mimi ndio naweza kukufunza wewe Ndacha Qur'ani. Na kama ulikuwa unafikiri umefika hapa kwa babaisha watu, basi time yako imeisha, nishafika. Watu waelimike, na Wakristo wote tunawakaribisha. Nimeona msikiti unapanuliwa, hiyo nafasi yenu huko Muslimu, tuweze kuijaza vizuri inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna watu ambao wako tayari kusilimu, wa kwanza wao ni mimi. Na mimi siwezi kusilimu kwa sababu nimeabiriwa kuna ugali kwa msikiti. Mimi kile kitafanya nisilimu, na ninakuhakikishia mwalimu wa Kiislamu, kile kitaweza kufanya mimi niwe Muislamu, naomba unidhibitishie kwa hoja, nitasilimu.
Kwa hivyo wa kwanza aliyekuahidi kusilimu ni mimi, lakini kwa hoja. Sasa kabla hatujaanza mjadala, ninataka niseme maneno machache kwa niaba ya wasikilizaji wa pande zote mbili. Maana najua hapa kuna Waislamu na hapa kuna Wakristo. Kwanza sisi ni watu ambao wamehitimu. Usifikirie tumeaguka na ndege hapa Rodwa. Sisi kazi yetu ni hii ya kujadiliana na wasiokuwa Wakristo. Na tunafuata utaratibu ambao Mungu ameweka. Mungu ameweka utaratibu gani ndani ya Biblia? Nisaidie Petro wa kwanza 3:15. Leo tutakuwa na mjadala, na mjadala wetu ni wa amani. Kama kuna mtu hapo tayari kufuruga amani katika mjadala wetu, huyo ni mtu ambaye hafai kuwa katika uwanja huu. Maana mjadala wetu ni wa amani na heshima. Hebu soma. Muwe tayari siku zote. Biblia inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Twende. Lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo Biblia inafundisha tuwe tayari kujibu hoja za kila mtu, lakini tutumie upole. Biblia haijaruhusu tuwajibu Waislamu tugombane nao. Hiyo ni marufuku kwa Biblia. Qur'ani nayo tulipokuwa tunaisoma tukaona pia Qur'ani inakubali mjadala. Mjadala wa namna gani? Qur'ani 16:125. Leo tunaona baadhi ya Waislamu na baadhi ya Wakristo wamekataana na vitabu ambavyo wanatumia. Kwa nini? Kulingana na kitabu cha Qur'ani, Waislamu wanahitajika watuite tujadiliane na wao. Lakini badala watuite, tumekuja tumewaita wao. Soma tusikie. Muwe tayari siku zote. Waite watu. Waite watu. Waite watu katika njia ya Mola wako. Unaposikia njia ya Mola wako, kwa mujibu wa Qur'ani ni Uislamu. Yaani watu waitwe katika Uislamu. Kwa hikma, kwanza mwenye ataita watu wakuwe Waislamu atumie hekima na mawaidha mema. Atumie mawaidha mema na ujadiliane nao. Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao. Si kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Basi Qur'ani haitaki mjadala wa matusi. Qur'ani haina mjadala wa matusi, na Biblia vile vile haina. Kwa hivyo mjadala utakuwa wa amani. Walimu wa pande zote mbili watatumia maneno yenye hekima, sio kurusha maneno tu ambaye haina mwelekeo. Walimu wote lazima watumie maneno ya hekima ili mkutano wetu uweze kuenda vizuri. Sasa mada ambaye tunajadili, mada yenye tunajadili leo, naomba niiweke kwa utofauti kidogo ili wasikilizaji waelewe ni nini tunafanya. Naweka mada na mwalimu wa Kiislamu usikilize mada namna nitakavyoiweka. Mada tunajadili hivi, kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani wako katika njia sahihi ya Mungu? Hiyo ndiyo mada ya leo. Kama njia ya Waislamu inaitwa maembe, watatuambia. Kama dini ya Wakristo inaitwa maandazi, watatuambia. Kile tunahitajika kujua, hiyo njia Waislamu wanafuata inaitwaje? Ni ya kweli
ni ya uzima. Hiyo ndio tunahitajika, tunahitaji watuweze. Wakristo nao tunahitaji tuwaelezee Waislamu njia yetu inaitwaje. Tunafuata njia gani itakayotufikisha kwa Mungu? Maana kama tunapenda Waislamu hatufai kwenda peke yetu, tuwaache. Lazima tuende na wao. Na wao kama wanatupenda wasiende peke yao. Pia na sisi watuambie twende na wao. Wasije wakakaa msikitini peke yao, wanatarajia kwenda paradiso. Wanasema janna firdaus. Waende peke yao. Hata sisi tunahitajika kwenda. Kama mnaaga mahali, njia yenu ni ya kweli na uzima. Pia sisi tuko tayari kupita hiyo. Na kama yetu ndio ya kweli, na nyinyi lazima mpite hiyo. Sasa mjadala wetu utaendelea hivyo. Tutapeana dakika 20-20 kila pande. Mwalimu wa Kikristo atatumia dakika 20. Mwalimu wa Kiislamu atatumia dakika 20. Wewe msikilizaji, ni kusikiliza hoja zao. Utapata ni hoja gani yenye iko na nguvu. Ukiona Waislamu hoja zao ziko na nguvu, hakuna haja ni kudanganye, enda kwa msikiti ukasilimu. Ukiona Wakristo ndio hoja zao zina nguvu, hakuna haja ni kudanganye, harakisha tukubatize. Hizo ni dakika 20-20. Dakika 20-20 zikikwisha, tutapeana dakika za ribato. Dakika 10-10. Yaani mtu atamwangalia mwenzake, hii hoja ulidanganya, hii hoja ulidanganya. Dakika 10 ni za kufanya hiyo kazi. Wewe unayesikiliza hauna ruhusa kumrushia mwalimu maneno. Awe ni Muislamu, hana ruhusa ya kurushia Mkristo neno. Awe ni Mkristo, hana ruhusa kumrushia mwalimu wa Kiislamu neno. Kile kinakubaliwa ni hii. Kama mwalimu wa Kiislamu ametoa hoja ikawafurahisha Waislamu, anakubaliwa aseme takbir. Waislamu wajibu Allahu Akbar. Inakuwa hivyo. Kama ni Wakristo, mwalimu wao ametoa neno likawafurahisha, wanakubaliwa kuambiwa haleluya, wanasema amen. Inakuwa hivyo. Kwa hivyo mkutano wetu sio wa ushabiki. Usilete ushabiki wa kanisani hapa ama ushabiki wa msikitini hapa. Ushabiki wa msikitini utaendelea nao ukimaliza hapa. Ushabiki wa kanisani utamaliza nao, utaendelea nao ukimaliza hapa. Hapa ni sehemu nyingine tofauti na msikiti. Hapa ni sehemu nyingine tofauti na kanisani. Hapa tumeweka sheria ya mkutano. Baada ya dakika 10 hizo tutapeana nafasi ya maswali. Swali linaanza kuulizwa na wale Waislamu ndio wataanza kuuliza swali. Mwalimu wa Kiislamu atajega swali kwa dakika 3. Atajibiwa kwa dakika 5 na atarudi tena kulalamika kwa dakika 3. Baada ya pili hivyo hivyo. Kama kutakuwa na muda, tutapeana swali kwa Mkristo wa nje na Muislamu wa nje. Alafu mkutano wetu utaishia hapo. Kile ambacho haujaruhusiwa. Kile ambacho haujaruhusiwa ni wewe kutukana mtu ama kumkejeli mtu. Tumeanza kwa amani na mkutano wetu umalizike kwa amani. Sisi ni wageni. Tumetoka nje ya Rodwa. Tumepata Rodwa, kuna amani. Tunahitajika tuache Rodwa ikiwa na amani. Kwa hivyo hatujakuja kufuruga amani. Na sisi serikali ya Kenya wanatufahamu na wanatujua. Maana tunasunguka Kenya nzima na tumepewa ruhusa na serikali ya Kenya. Kitu ambacho serikali haiwezi ni kile ambacho tunakifanya. Hakuna polisi
ambaye anaweza kile tunafanya. Maana amani ambaye tunaweza leta na tunaweza kuihubiri, hakuna buduki itahubiri amani hiyo. Amani haitahubiriwa na buduki. Amani itahubiriwa na vitabu vya dini. Maana Uislamu tunasikia ni amani. Uislamu ni unyenyekevu. Wakristo wanahubiri amani. Sasa wewe unafikiri ni akina nani watahubiri amani isipokuwa viongozi wa dini? Hao ndio watahubiri amani. Kwa hivyo basi nitamkabidhi Mwalimu Franco Nyango aweze kuchukua nafasi ya kutupea dakika, kupanga saa, alafu mkutano uanze rasmi. Karibu. Dakika 20-20, 10-10, alafu baadaye tunaingia kwa maswali. Aya, hayawi huwa. Kwa hivyo nafikiri mada imepangwa vizuri na tuko tayari kuingia kwenye mada. Mimi ninaangalia muda. Kwa hivyo tutachukua dakika 20-20 za kwanza. Mwalimu wa Kikristo ndiye atakayetangulia, baadaye ataingia mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo dakika 20 za kwanza, mada iliyo mbele yetu, dini au njia sahihi. Njia sahihi ni Uislamu ama ni Ukristo? Nafikiri nimefahamika. Kwa hivyo dakika 20 anza mada, alafu mimi nitaanzisha muda. Aya, sasa Wakristo pamoja na Waislamu, nataka kwanza niwaelezee maneno ambayo nitayadhibitisha kwa maandiko. Katika Qur'ani ambayo inaanzia sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, inamalizikia katika sura ya 114 inaitwa Ote ni Waislamu. Lakini nje ya Qur'an, Yesu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, wanafunzi wa Yesu ni Waislamu. Siwezi kuona likiwa jambo la ajabu, kwa maana Qur'ani inasema hivyo. Kama tungekuwa tunakubaliana na Qur'ani, leo mimi ningekuwa Muislamu. Lakini sijakuwa Muislamu kwa maana sijakubaliana na madai ya Qur'an. Sasa naomba mnisikilize, nitatumia hoja gani kupinga madai ya Qur'ani na madai ya Waislamu. Kitu cha kwanza, Biblia yenye inaanzia kitabu cha Mwanzo inamalizikia kitabu cha Ufunuo, ndani yake haina jina Uislamu ama Waislamu, haina. Hiyo kwanza uelewe. Na Biblia ndiyo imetangulia. Qur'ani imekuja nyuma ya Biblia. Na Biblia haijataja Waislamu, na Biblia haijataja Uislamu ndani ya aya. Lakini kwa sababu Biblia kuna wanachuoni waliotafsiri Biblia katika commentary ya Biblia wametajwa Waislamu na ukatajwa Uislamu ndani ya commentary ya Biblia. Lakini kwenye aya ya Biblia hakuna jina Uislamu ama Waislamu. Sasa nataka nitoe aya ndani ya Qur'ani inataja Christians ama Wakristo. Kwa hivyo Qur'ani inawatambua Wakristo, lakini Biblia kwenye aya haitambui Waislamu. Hiyo ni point, weka kwa mfuko wako. Hiyo ni point, weka kwa mfuko wako. Na ni lazima ufumilie. Ukiwa Muislamu, fumilia. Maana Mkikuyu anasema, kuna msemo wa Kikuyu unasema hivi, modo tadiaga
niwe ugaga nyina niwe urugaga wega. Yani kama wewe haujawahi tembea, utakuwa unafikiri mama yako tu ndiye anajua kupika. Ukisafiri utapatana na wanawake wanajua kupika kuliko mama yako. Maana yake nini? Kama wewe ni Muislamu na haujawahi kutana na watu wanachare imani yako, umekaa muda wote ukidai imani yako iko sawa, sasa wamekuja wengine wanakucharge, kwa hivyo vumilia. Na Wakristo hivyo hivyo. Sasa naomba unisaidie katika Qur'ani ya Kiingereza inaitwa Noble Qur'an. Noble Qur'an hiyo, acha iangalie huko. Noble Qur'an ine 171 na usiongeze kitu. 471 vile Qur'ani itasema usome hivyo. Hebu soma. Inasema. Inasemaje? Oh people of the scripture. Qur'ani inazungumzia watu wa vitabu. Christians. Wanaitwaje? Christians. Wanaitwa Christians. Kwa Kiswahili wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo Qur'ani inawaita Wakristo people of scriptures, watu wa vitabu. Hiyo ni Qur'an. Naomba tena nisome aya kwenye Qur'ani katika sura Turbakara, sura ya ng'ombe wa majano, sura ya pili aya ya 62. Hebu soma. Bismillahirrahmanirrahim. Twende. Na katika walioamini mitume ya zamani huko. Qur'an inasema walioamini mitume wa zamani huko. Na Mayahudi. Mayahudi. Na Wakristo. Na Wakristo. Na Wasabai. Kwa hivyo aya ya Qur'an imewataja Wakristo. Aya. Sasa mimi leo nitashangaa nikipata Waislamu wanaokataa Wakristo. Maana Qur'ani imewataja Wakristo ndani ya Qur'ani. Sasa sikiliza. Sikiliza. Kwa maana Qur'ani imetaja Wakristo na Biblia haijataja Waislamu kwenye aya, ni sababu gani imesababisha? Naomba unipe Biblia ya Kiafrika. Ukurasa wa 2116. Kwa nini Uislamu haupatikani kwa vitabu vya kale? Uislamu unapatikana kwa Qur'ani peke yake. Kwa Injili Uislamu hakuna. Kwa Zaburi Uislamu hakuna. Torati Uislamu hakuna. Kwa nini? Soma. Uislamu. Uislamu ni dini iliyoenea duniani. Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na mtume. Iliyoanzishwa na mtume. Nabii wa Kiarabu. Nabii wa Kiarabu Muhammadi. Mimi nimetumia commentary ya Biblia. Wanachuoni wa Kikristo utafiti wa unaonyesha Uislamu ulianzishwa na Muhammad. Kwa hivyo Ibrahimu si Muislamu, Musa si Muislamu, hata Yesu si Muislamu. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza aliyeanzisha Uislamu ni nabii wa Waislamu, mtume Muhammad. Kwa mujibu wa hiyo aya, kwa mujibu wa hiyo commentary nimetoa. Swali sasa, kama Uislamu umeanzishwa na Muhammad, wa manabii wa Mungu waliotangulia Muhammad walikuwa wa dini gani? Dini ni Kiarabu. Kiswahili jia. Walifuata jia gani? Msomaji niko. Biblia haina jia mbili za kweli. Biblia iko na jia moja tu ya kweli na uzima. Inaitwaje? Nisaidie. Yohana 14.
Yesu akawambia, mimi ni njia, kweli na uzima. Yesu amesema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu kama njia, lazima awe na wafuasi wake wanamfuata. Wale wanafuata Yesu sasa wanaitwaje? Nisaidie Marko 9:41. Inasema hao ndio wanaitwa wafuasi wa Yesu. Hebu soma. Kwa kuwa hey, yoyote atakaye wanywesha nyinyi kikombe cha maji, yoyote atakaye wanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa Kristo, watu wa Kristo, yani wafuasi wa Kristo wanaitwa followers of Christ. Wafuasi wa Kristo wanaitwaje? Christians ama wa Kristo. Wanamfuata nani? Yesu, ambaye anaitwaje? Kristo. Wanamfuata akiwa njia, kweli na uzima. Kwa hivyo wale ambao wanafuata Yesu wanafuata njia ya kweli na uzima. Sasa mimi nahoji kwa ndugu zangu Waislamu, nitahitaji haya kutoka kwao, ima ndani ya gazeti, ima ndani ya Qur'ani, ima ndani ya hadithi. Naomba nipate andiko moja. Uislamu dini ya kweli na uzima, ama Uislamu ni njia ya kweli na uzima? Mimi kutoka hapo ninaweza nikaachana na Yesu nikawa Muislamu. Kwa nini? Nitapata njia ya kweli na uzima inaitwa Uislamu. Lakini kwa haya, si kwa maneno, naomba haya isomwe: Uislamu njia, kweli na uzima. Swali sasa, ili mtu awe mfuasi wa Yesu anahitajika awe na nini ndio awe mfuasi wa Yesu? Warumi 8:9 inasema hivi. Warumi 8:9, soma. Lakini hey, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, asipokuwa na nani? Na Roho wa Kristo. Asipokuwa na nani? Na Roho wa Kristo. Huyo si wake. Kumbe wale wako na Roho wa Kristo wanaitwa watu wa nani? Wa Kristo. Wale hawana Roho wa Kristo, hao si wa nani? Si wa Kristo. Basi tunauliza sasa, ili manabii wa Mungu wawe wa Kristo, walikuwa na Roho wa Kristo ama hawakuwa na Roho wa Kristo? Yule ambaye najua hana Roho wa Kristo ni Muhammad, na Waislamu hao hawana Roho wa Kristo ndio ni Waislamu. Lakini manabii wa Mungu walikuwa na Roho wa Kristo? Kitabu cha Petro wa kwanza 1:11 inasema hivi. Ndio, 1:11, Petro ni wa kwanza, aanzia 10. Katika habari ya wokovu huo, katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta. Hiyo jina manabii, soma vizuri. Inasema katika habari ya wokovu huo, eh, manabii nani? Manabii nani? Manabii wamewekwa wote kwa ujumla, manabii, si nabii, manabii. Ehe, walitafuta tafuta, walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri hey, habari za neema ndio itakayowafikia nyinyi. Maliza. Wakatafuta ni wakati upi? Wakatafuta ni wakati upi? Na wakati wa namna gani? Maliza. Ulioonywa na Roho wa Kristo, ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kumbe manabii walikuwa na Roho wa nani? Wa Kristo. Na ukiwa na Roho wa Kristo, wewe ni Mkristo.
kama hauna roho wa Kristo, wewe si Mkristo. Ndio mimi nasema Waislamu si wa Kristo, maana hawana roho wa Kristo. Qur'ani 17:85. 17:85. Ndio. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 17:85 kitabu ni cha Qur'ani. Safi. Na wanakuuliza habari ya roho. Wanakuuliza habari ya roho. Sema. Sema. Roho ni jambo lililo husika na Mola wangu Mwenyezi Mungu. Twende. Nani hamukupewa katika ilmu? Ehe. Ujuzi. Ila kidogo kabisa. Na nayo ni elimu. Ndio. Ya vitu visivyo husika na roho. Kumbe Waislamu hawana nini? Elimu ya roho. Hawana roho. Kwa hivyo hawana roho wa Kristo. Kwa hivyo hawawezi kuwa wa Kristo. Kwa hivyo mimi nawaelewa Waislamu, kile kimesababisha wasikuje kanisani ni kwa sababu hawana roho wa Kristo. Sasa kile tunahoji kwao, tunataka waje watuambie dini yao wanaoita Uislamu, je, ni ya kweli na uzima? Hiyo ndio nahoji. Sitaki kuingia huko sana. Ninamngoja dakika zake 20 msikize. Sitaki kwenda huko sana. Nataka kuonyesha sasa wale ambao ni wa Kristo, walio na roho wa Kristo, wanafanya ibada yao kanisani. Wale hawana roho wa Kristo ndio wako kwa msikiti. Wale wana roho wa Kristo, ibada yao kanisani. Sasa wakiwa kanisani, naomba usikie sasa. Waibrania 12:23. Hiyo ndio faida ya mtu kuwa Mkristo na kumfuata Yesu. Faida ni hiyo. Na mimi nataka kujua faida ya mtu kufuata Uislamu, faida yake gani? Inasema twende mkutano mkuu. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Walioandikwa mbinguni. Kumbe wao watu wa kanisani na ni wa Kristo, majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Maana wanafuata njia ya kweli na uzima, majina yao yako mbinguni. Sasa mimi ni haji Waislamu wanaofanya ibada msikitini, majina yao yameandikwa wapi? Tunahitaji atujibu ili tutoke kwa Yesu twende kwa Uislamu. Tunataka kujua majina yetu tukishaenda kwa msikiti yatakuwa yameandikwa wapi? Kwa msikiti ama yataweza kuandikwa biguni? Tunataka andiko, sio mtu afuruge maneno hivi hivi, mtamsikia kipanda. Sasa maana kuna Ibrahimu ambaye anang'ang'aniwa na Waislamu. Waislamu wanasema dini hii ya Uislamu ndio mila ya Ibrahimu, ya baba yetu Ibrahimu, wanadai. Lakini kumbe Biblia inasema wale watarithi ahadi za Ibrahimu lazima wawe wa Kristo, si Waislamu. Kwa andiko gani? Galatia 3:29. Na kama nyinyi ni wa Kristo. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu. Mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa na ahadi. Kwa hivyo wale watarithi ahadi za Ibrahimu kwa mujibu wa andiko la Biblia ambalo tumelisoma wanaitwa wa Kristo, hawaitwi Waislamu. Hilo andiko lilikuwa ndani ya Biblia kabla ya mtume wa Waislamu kuzaliwa, lilikuwa hapo. Kwa hivyo Wakristo watarithi ahadi za Ibrahimu kwa mujibu wa aya, sio mimi nimesema. Kwa nini? Kwa sababu wanafuata njia ya kweli na uzima. Sasa nataka nirudi kwa Qur'ani kidogo na vitabu vingine vya Uislamu alafu niweze kuhoji katika hoja za msingi. Maana tumepata Uislamu. Kwa maana kwa Uislamu tumepata ya kwamba Uislamu umeanza na kwa Biblia haupatikani.
Nisaidie kitabu cha maisha Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18. Sasa mimi kile ninachojua waadishi inasema hivi, mimi kile ambaye nafanya ni kuwaheshimu wanachuoni. Siwezi kumdhalilisha mwanachuoni mmoja, awe ni wa Kikristo, awe ni wa Kiislamu. Sitamdhalilisha, nitatumia masomo yake kujenga hoja. Soma. Muislamu wa kwanza kabisa duniani, Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni ni mwanamke. Ni nani? Ni mwanamke. Bibi? Bibi Khadija binti Khuwailidi. Bas. Kwa hivyo mimi leo nikisikia mtu anasema Ibrahimu ni Muislamu, nitamshangaa. Wakati vitabu vya Waislamu vimesema Muislamu wa kwanza ni mwanamke, Bi Khadija, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Nitamalizia hapo, nimngojee mwalimu wa Kiislamu. Asalamu alaykum. Aya, aya, aya. Tunashukuru mwalimu wa Kikristo kwa sababu ya kujenga mada. Dakika zako umetumia dakika 19 sekunde 30. Nataka vile vile niweze kumkaribisha mwalimu Ibrahim aweze kujenga hoja. Umemuelewa ama inakuwaje? Kwa hivyo uko na dakika 20, ukianza nitabonyeza muda tuendelee pamoja. Haya, karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale wajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nani na kwako pia. Hapa nimekuwa nikiandika kila kitu aliyozungumza Ndacha. Na Ndacha nakushangaa sana kwa sababu hukumu hiyo hiyo unayokatia Uislamu, nikikurudishia wewe hauna dini, hauna kitabu, hauna mwelekeo na hakuna penye mnaenda. Wacha nianzie hapo hapo. Na nakupongeza ulipoanza ukasema kwa mujibu wa Qur'ani manabii wote ni Waislamu. Sasa nataka ufute na maneno ya mdomo tu. Ishaandikwa. Wewe unakuja unasema kwa mujibu wa Qur'ani manabii wote ni Waislamu, which is okay, imeandikwa na umekubali. Nataka utupatie andiko moja kwa mujibu wa Biblia kuna nabii Mkristo. Hata Yesu si Mkristo. Tusidanganyane hapa. Mwenyezi amesema hapa kwamba wafuasi wa Yesu ni followers of Christ, ndio wa Kristo. Sasa do you want to tell us Yesu alikuwa mfuasi wake ndio awe Mkristo? Elimu kidogo ya CRE class 3 kweli ndio nitolee tokee Nairobi kuja kujibu hapa. Class 3 CRE. Who is a Christian? The follower of Christ. You want to say Christ was following himself. Hindo elimu leta lodwa. Ah, inalilahi wa ina ilahi rajiun. Kama huu ndio mwalimu wa kutegemewa, huu ni msiba. Betri nikufa bado moja tu. Kisha amesema katika Qur'ani hakuna ushahidi. Wako. Na mshangaa akisema katika vitabu vingine hakuna ushahidi. Msomaji niko. Leo mimi nataka nimuelimishe Ndacha na nielimishe na umma. 548 Qur'ani. 548. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 548 kitabu ni cha Qur'ani. Na tumekuteremshia kitabu. Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Kwa ajili ya kubainisha haki. Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Tulia. Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Niwekee Torati hapo mezani nitakuonyesha Uislamu. Niwekee Zaburi hapo mezani nitakuonyesha Uislamu. Niwekee Injili hapo mezani nitakuonyesha Uislamu. Lakini ukiniwekea Biblia, my first question, hiyo Biblia kateremsha nani? Nani aliyeikusanya? Akaifanya mkusanyiko wa vitabu. Vitabu vya kina nani? Waliokusanya wakina nani? Wewe unasema tu Biblia itambui.
Wewe umesahau kwamba Biblia haijitambui yenyewe. Kama haijitambui yenyewe itatambua Uislamu? Nionyeshe aya moja ndani ya Biblia inatamka neno Biblia. Imejisahau, itakumbuka dini ya Mungu na yenyewe haijitambui. Ukitoa cover tu hakuna neno Biblia. Hata fadhali Uislamu umeonyesha mwenyewe kwa commentary ya Biblia Uislamu imetajwa. Lakini ilisahau kujitaja yenyewe kama kitabu cha Mungu. Sasa unataka kutoka kitabu cha watu maneno ya Mungu, huko upati. Ukitaka kujua dini ya Mwenyezi Mungu unatafuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu 2:2 Qur'ani. Inasema 2:2 kitabu ni cha Qur'ani. Qur'ani inasema hivi. Katika sura ya pili aya yake ni ya pili. Kidogo tu. Somaji pia sura ya pili ya kutafutwa kweli. Inasema. Acha nisome usiseme ninasoma mambo yangu. Alif lam mim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Na kisha ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana. Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Julia. Tunaambiwa Qur'ani ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu na kisha ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. It's a book that knows itself, iko na identity. Ndio maana nimesema Biblia imejisahau, itakumbukaje masuala ya dini? Na ndio maana haijataja dini ya manabii, haijajitaja, lakini Qur'ani uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu na wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, we don't question. Hatumuulizi Mwenyezi Mungu maswali. Na wakati atumuulizi maswali anayajibu mwenyewe. 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'ani. Qur'ani inasema hivi katika 3:19. Bila shaka. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa hiyo uko umeona. Ukikimbilia ile kitabu kidogo asijui maisha ya Nabii Muhammad, ulikuwa ujui hiyo aya? Ndacha kweli. Au ulikuwa unaficha tu ukifikiri sitagusa hapo. Qur'ani shasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ili niwache kuamini hiyo, niletee andiko inayosema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Ukipata hiyo andiko narudi kanisani leo. Unajua Mungu anasema ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele yake ni Ukristo kwa kitabu cha Mathayo. Ukipata nipige viboko. Tusije tu kusema, usiandike hapa kwa mate. Andika kwa maandiko, sema kilichoandikwa. Ndugu yetu akauliza, akasema kwamba katika Noble Qur'an imetaja ya kwamba Wakristo umetajwa katika Noble Qur'an sura ya 4:171. Na mimi nasema ni kweli wametajwa, na si hapo tu, hata katika 5:82 Qur'an nisome. 5:82 kitabu ni cha Qur'ani. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mishirikina wasiokuwa na kitabu. Asante. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Unaona, Qur'ani iko wazi kabisa. Inasema utawapata walio karibu na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Lakini haijafika pale ikasema kwamba wao wakisema wao ni Wakristo ndio inawafanya kwamba wako katika haki na Waislamu wao wamepotea. Haiendi hivyo. Mwalimu unapotaka kufunza watu unawekea maandiko yalivyo. Lakini kwa nini nasema utawapata walio karibu na Waislamu na wale wanaosema kwamba wao ni Wakristo? Endelea na andiko. Ni wale wanaosema. Ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa sababu inasema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wamchao Mungu. Na kwa sababu wao wa Kristo hawatakabali. Wakijua haki, wakijua haki huifuata. Sasa kutajwa kwenu sio kwamba mmetajwa mko katika haki. Mwenyezi Mungu amewataja kwa sababu mupo, au leo hakuna wa Kristo lodwa, si wapo? Sasa kwani Mungu akikutaja ndio inafanya kwamba inakuwa dini ya haki?
Lakini amesema ni kwa sababu Wakristo wakiona haki hawatakabari, huwa wanaifuata. Na wanaifuata kwa nini? Sura ya 3:85 Qur'ani. 3:85. Inasema hivi katika 3:85 kitabu ni cha Qur'ani. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema waziwazi, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake. Haitakubaliwa kwake. Naye akhera. Atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo unaposimama na kuambia watu kwamba Uislamu sijui imeanza na nani, sio dini, bring authentic evidence. Kama hii naotoa, maneno yangu sitoi kichwani, kila nachokisema kimeandikwa. Kama unataka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwako. Hata kama mwalimu wenu huyu atakuja aseme oh Yesu ndio njia. Sasa mimi naulizeni, kuna mtu yoyote hapa aliwahi kwenda kutafuta kazi mahali? Au alienda mahali kuchukua kitu kama passport, wakamuuliza dini yako, akasema Yesu, akapewa? Isipokuwa leo mwalimu anataka kutufanyia kwamba sasa Ukristo sio dini, ati Yesu ndio dini. Hata Wakristo wenye mko hapa mnajua mwalimu wenu anawadanganya, asemi kweli. Akisema Muislamu si Muislamu ndio dini. Msomaji niko 2:113. 2:113 Qur'ani. Unajua huyu ameguza ndani ya Qur'an, ndio maana nasafisha mazingira kabisa. Usije tu kuingia katika Qur'ani na ujui chochote, hiyo ni bahari kubwa. 2:113 kitabu ni cha Qur'ani. Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Unasikia, watu wote walikuwa dini moja ya haki. Aliyokuja nayo Nabii Adam. Aliyokuja nao Nabii Adam. Kisha wakastalifiana. Kisha wakaitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyo na waonyao. Na waonyao na pamoja nao wakawatere njia vitabu. Tulia. Tunaambiwa watu wote sisi tulikuwa dini moja ya haki. Kisha watu wakaanza kuitilafiana baada ya elimu kuwajia. Lakini Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao. Na pamoja nao akawateremshia vitabu. Na katika hizo vitabu ambazo Mwenyezi Mungu aliteremsha, huko ndio tunapata Uislamu. Ukristo huko hakuna. 22:78 Qur'ani. Next time unataka kuingia katika Qur'ani, make sure kio maandiko ya Qur'ani. Sio unakuja unachukua mtu mmoja ikitaja Ukristo unaona ndio dini. Haiyo. 22:78 kitabu ni cha Qur'ani. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora. Tulianza Mwenyezi Mungu sema tafuteni. Mwenyezi anasema hebu tumishie. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio ametuita tuwe umma ulio bora. It doesn't matter. Haijalishi. Akija huyo bwana hapa akasema hapana, Uislamu si dini. Wewe ni nani? Who are you compared to Mwenyezi Mungu? Maneno yako ibadilishi ukweli. Imeandikwa. Yeye Mwenyezi Mungu ndio ametuchagua tuwe umma ulio bora. Endelea na andiko. Inasema, amekuchagueni muwe umma ulio bora. Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Mwenyezi Mungu hakuweka juu yetu mambo mazito katika dini. Endelea. Nayo dini hii. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Tulia kidogo msomaji. Huyu bwana akachukua kitabu kingine hivi kadogo, ati maisha ya Nabii Muhammad. Sijui hata nani kaandika. Inasema Muislamu wa kwanza alikuwa mwanamke. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Sasa wewe ndacha unatarajia Waislamu wote wa Lodwa waiwache Qur'ani wafuate kijitabu ambao hatujui kama maandika wenyewe au kimeandikwa na nani? No, haiendi hivyo. If anything goes against the Qur'an, hiyo tunaweka kando.
na sio kudadilisha wale wanachuoni. Mwanachuoni hawezi kuwa better than the revealer mwenyewe, mwenye alireveal kitabu chenyewe. Kweli au si kweli Waislamu? Ati mwanachuoni aseme kitu ipinge Qur'ani tukubaliane? Hiyo sio kudhalilisha mwanachuoni. Mwenyezi Mungu ndiye amesema hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Endelea na andiko. Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu. Yeye Mwenyezi Mungu ndo alituita Waislamu. Ngoja kidogo. Unapokuja hapo tupatie andiko moja. Mwenyezi Mungu anawaita Wakristo. Sio kusema tu Ukristo, Ukristo. Toa andiko. Mimi nimetoa andiko katika Qur'ani, kitabu ninachokiamini kama Muislamu. Toa andiko katika Biblia, kitabu ninachoamini kama Mkristo. Mwenyezi Mungu anawaita Wakristo. Kama hakuna dini hamna. Endelea na andiko. Inasema hivi, katika vitabu vya zamani huko na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo. Unaona, na pia katika Qur'ani tumeitwa jina hilo la Uislamu. Sasa narudi kidogo kumchambua. Kuna kitu alitoa hapa ambapo ilikuwa inasema watu wa Kristo. Lakini naenda pale penye ametaka kubobea sana. Petero wa kwanza 1:11. Lazima nimuelimishe tu. Huko kwa Qur'ani nilikuwa kwanza nasafisha uchafu aliyojaribu kuweka, na huko dakika 10 ujue ndacha na kusubiri. Sio kwamba ndio imeisha. Kipigo ni kile kile ulichotoroka Kitale. Imekufuata hapa hapa Lodwa. Na usipochunga pia hapa umalizi. Na utakapokwenda nitakuja tu hata bila mwaliko. Kama nilivyokuja hapa bila mwaliko. Wakatafuta ni wakati upi? Na wakati wa namna gani? Ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Ambaye alitangulia kuya kushuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuweko baada ya hayo. Tulia. Hapa ndio mahali ametoa kwamba manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo. Anayeandika maneno haya anaitwa Petro, mwanafunzi wa Yesu. Anasema manabii walikuwa wakitafuta. Hiyo andiko sio kweli. Kwa nini? Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kama ni Mungu anawafunulia, hawatafuti. Hawa kutafuta hiyo hapana. Kama ni manabii wa Mungu according to the Bible, wanafunuliwa Ukristo ni huu, ni hivi na hivi. Sio kutafuta tafuta kama andiko uliotoa pale ili uweze kujitetea. Kisha ukatoa Qur'ani 17:85. Somaji. Qur'ani 17:85. 17:85. Na ujue hapo kwa summary ndio nitakufundisha vizuri ndacho. Kama ulikuwa unafikiri Lodwa utakuwa mwenyewe hapo upeleke watu unavyotaka, bahati yako mbaya, nishafika. Inasema hivi katika sura tu Bani Israila wanakuuliza habari ya roho. Sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu. Nani hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa? Unaona hapa akatuambia kwamba sisi Waislamu hatuna roho. Kwa hivyo elimu ya roho hatujui. Ni sawa, Qur'ani imesema. Lakini wewe mwenye unadai una elimu ya roho, sikiza habari zako. 3:7 Qur'ani. 3:7. Inasema hivi, katika 3:7 kitabu ni cha Qur'ani. Yeye ndiye aliyekuteremsha kitabu hiki Qur'ani. Ndani yake zimo aya muhkama nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili ya kitabu hiki. Na ziko nyingine mutashabihati zinazobabaisha kama habari za akhira, za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho. Wale ambao nyoyoni mwao muna upotofu, wenye nyoyoni mwao muna upotofu kama huyu mwalimu wa Kikristo ndacha, wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi na hukumu na
na hakuna ajuaye hakika yake vipi. Unasikia maneno hayo? Hizi habari za rohoni, Mwenyezi Mungu anatuambia ukimpata mtu anakazania sana habari za rohoni, ana upotovu nyoyoni mwake. Na wewe ndacha umethibitishia watu hapa katika uwanja huu kwamba Qur'ani inasema kweli. Umesema hatuna roho. Thank you. Umetuthibitishia Qur'ani inasema kweli. Kisha ukasema kuna jambo alisema na nilikuwa nataka nimwekee wazi kwamba kwa mujibu wa Waibrania 12:23 majina ya Wakristo imeandikwa mbinguni. Na nani alikuambia majina ya watakaoenda motoni haijaandikwa huko? Seriously? Majina tu kuandikwa. Ya motoni imeandikwa na ya peponi pia ilifanyaje? Imeandikwa. Lakini sisi Waislamu hatujivunii majina kuandikwa. Tunajivunia kwamba tunaenda peponi. 43:68 Qur'ani. 43. Na uniletee andiko kama hiyo. Wakristo wanaenda wapi? Sio majina kuandikwa. Hata watenda dhambi wameandikwa, rekodi yao iko huko. 43:68. Kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi. Enyi waja wangu mlio wazuri. Enyi waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo. Siku ya kiyama hatutakuwa na hofu hata kama ndacha hajaona majina. Endelea. Wala hamtahuzunika. Wala hatutahuzunika. Waja wangu. Waja wangu. Ambao waliziamini aya zetu. Ambao tuliamini Qur'ani. Na walikuwa Waislamu kamili. Na tukawa Waislamu kamili. Ingieni bustanini. Peponi. Tunaambiwa tuingie bustanini peponi. Nyinyi na wake zenu. Sisi na wake zetu. Mtafurahishwa humo. Tulia. Waislamu tunaambiwa tuingie peponi. Unapoambiwa ingia, si unaingia mwenyewe? Lakini ndugu zetu wanangoja. Pastor alisema muweke mahali pema peponi. Na ulizikwa ndani ya sanduku imepigwa na misumari. Hata hii sanduku ikawekwa peponi utatokaje? Na huko peponi tunaenda na nani? 23:43 Luka. 23. 43 Luka. Kwa hii dakika yangu moja iliyobaki. 23:43 kitabu ni cha Luka. Haya. Nimeonyeshwa muda umeisha. Tutaendelea, nitaendelea na hiyo andiko ile dakika 10. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya. Wa Kristo Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Haya, Ibrahim uko peke yako. Sasa hizo ni dakika 20:20 ambazo zimepita sasa. Mwalimu wa Kikristo amefundisha, Ibrahim amewakilisha upande wa Kiislamu. Huu ni mkutano wa amani na nina imani ya kwamba utakuwa wa amani mpaka mwisho, au sivyo? Si ni sawa? Wangapi wanasema tuweke mkutano wa amani? Hebu nione. Amina, amina, amina. Sasa bila kupoteza muda, nataka nirudishe mwalimu Ndasa dakika 10. Amesema maneno yake ama amesema kweli? Dakika 10. Haya. Kwanza, kitu cha kwanza, sikutegemea mwalimu wa Kiislamu aje akubaliane na kile nilichosema. Nilitumainia ya kwamba atakuja bado akatae. Sasa kile nilikuwa nahitaji ni anijibu hoja zangu. Lakini kile amefanya, ametumia hoja dhaifu kupinga hoja za kwangu. Kitu cha kwanza nilikuwa nimehoji. Nilikuwa nimehoji Uislamu unapatikana ndani ya Qur'ani. Nje ya Qur'ani hakuna Uislamu. Akakubaliana, lakini akaniambia nimletee Torati, nimletee Injili na nimletee Zaburi. Sasa swali nauliza, nikuleteeje na wewe ulikuwa unakuja kwa mkutano? Kwa nini huku beba ama kwa msikiti hakuna? Sasa ate nimletee. Nikuletee ni mimi nilikuleta? Si wewe ulikuja wewe mwenyewe? Yaani unakuja kwa uwanja wa vita na una silaha? Alafu katika Biblia tuna Zaburi. Katika Biblia tuna Injili. Katika Biblia tuna Torati. Sasa ile ambayo iko kwa Biblia anakataa. Si ungekuja na msikitini? Kwa hivyo hiyo ni hoja dhaifu. Chwa chwa. Dustbin. Nimerushi. Kitu kingine ambaye amesema ni ya kwamba anataka Yesu awe Mkristo. Yesu hawezi kuwa Mkristo.
Yesu anakuwa Kristo. Wanaomfuata ndio wanaitwa Kristo. Unataka kuniambia Uislamu? Unataka Uislamu tena uwe Muislamu? Uislamu mwenyewe. Ama anataka Allah awe Muislamu. Ama anataka Allah awe Muislamu. Uislamu ana dini yao ni Uislamu. Sasa anataka uwe dini yao hiyo Uislamu tena ifuate Uislamu. Itakuwaje? Haiwezekani. Sisi njia yetu ya kweli na uzima inaitwaje? Kristo. Yes, kwanza nimetoa andiko 14:6 Yohana. Yesu akawaambia, ndio, mimi ni njia. Mimi ndimi njia. Inatosha. Yesu ni njia. Wanaomfuata wanaitwa wa Kristo. Tabia yao, tabia yao sasa. Hebu nipe Biblia ya Kiafrika. African Bible 11:26. Tabia inasema, Waislamu sijui nani atawasaidia. Sisi dini yetu haitwi Ukristo. Dini yetu inaitwa Kristo. Tabia yetu ndio inaitwa Ukristo. Tutakapomwamini Yesu, tunakuwa na tabia ya Ukristo. Sio tabia, si dini yetu inaitwa Ukristo, dini yetu inaitwa Kristo. Kama kuna watu wengine dini yao inaitwa Ukristo, hata utafuta yao. Soma hapo, ehe. Ukristo. Ukristo ni Mungu, ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo. Kumbe tunapata Ukristo tukimwamini nani? Kristo. Yesu ndiye njia kweli. Ukristo ni tabia ya nani? Ya Wakristo. Kwa hivyo sisi ni Wakristo kwa kufuata nani? Kristo. Ukristo tunatoa kwa nani? Kwa Kristo. Hiyo ajui. Inchi yetu inaitwa Kenya. Inchi yetu haitwi Kenya. Inchi yetu inaitwa Kenya. Sisi tunaitwa wa Kenya. Tabia yetu inaitwa Ukenya. Kenya. Sasa unataka inchi yetu iitwe Ukenya? Hawa hata Kiswahili hawajui. Alafu akasema hivi ya kwamba mimi nimetoa kitabu. Aka kwanza akakidunisha kitabu hivi. Hebu nisome hiyo kitabu kwa gozi. Maisha sema mwame. Sasa wewe unakataa kitabu cha mwenye alitafsiri Qur'ani yenye unasoma. Si hata hiyo Qur'ani uachane nayo. Si yeye ndiye alitafsiri. Tunaanza na Qur'ani. Tafsiri ya mufasiri. Ni marehemu, marehemu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Kumbe hiyo Qur'ani anatumia. Nani ametafsiri? Al-Farsi. Al-Farsi, si ndio? Haya, soma kitabu. Mtungaji Sheikh Abdullah nani? Saleh Al-Farsi. Kumbe mwenye ameandika kitabu ni mwenye ametafsiri nini? Qur'ani. Sasa nataka guruwe na utaki mchuzi. Kitabu hicho si chetu, ni cha aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Amesema Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Sasa wewe ukasema hata Qur'ani yenyewe haijakubali. Haijakubalije? 6:14 Qur'ani. 6:14 kitabu ni cha Qur'ani. Twende. Je, ni mfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Maliza. Ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi. Twende. Naye hulisha wala halishwi. Sema. Sema. Hakika mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Kumbe mwenye ameamrishwa awe wa kwanza katika kusilimu nani? Muhammad. Kwa hivyo alisilimisha nani wa kwanza? Mke wake. Uislamu umeanzia kwa nyumba ya Muhammad. Sasa ndio naona Qur'ani nasema kulikuwa wengine Waislamu wakaja nyuma. Qur'ani 62:3. Na amemuleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao. Nao hao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Kumbe Waislamu walikuja nyuma. Waislamu walikuja nyuma. Waliokuwa mbele ya Waislamu walikuwa wanaitwaje? Mayahudi. Qur'ani 2:62. Hakika ndio walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na nani? Na Wakristo. Kumbe Wakristo walikuwa zamani. Waislamu wakaja nyuma. Nani alileta Uislamu sasa?
Nisaidie Korani 19:20. 19:20. Eh, 12:20. Je? Je? Unaona? Ndio. Kuuzana. Eh. Kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Alio. Aliyokuja nayo. Nani? Nabii Muhammad. Kumbe mwenye ameleta Uislamu ni nani? Muhammad. Kwa hivyo Yesu hakuwa Muislamu. Daudi hakuwa Muislamu. Musa hakuwa Muislamu. Mwenye alianzisha Uislamu ni nani? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Qusay ibn Kilab ibn Zuhra. Ndio wanatufisha hawa watu. Sasa ile kitu ambayo tulikuwa tunaoji, nimekuambia hivi, manabii walikuwa na roho wa Kristo, na yoyote aliye na roho wa Kristo anaitwa Mkristo. Kwa hivyo tunakuwa wa Kristo kwa kuwa na roho wa Kristo, na manabii walikuwa na roho wa Kristo. Sasa Uislamu ukaja nyuma, hiyo ndio maana. Sasa nikahoji, majina ya watu wa msikitini yameandikwa wapi? Ukasema huna haja na majina, wote waliotangulia. Yesu alisema hebu nipe Luka 10:20. Yesu aliwahakikishia wanafunzi wake majina yao yameandikwa mbinguni. Wapi Muhammad amewahakikishia Waislamu majina yao yameandikwa mbinguni? Kwani mtaenda kupitia nje juu bila majina? Inasema hey. Lakini ndio furahini. Kwa nini? Kwa vile eh hey. Hey, inasema lakini furahini eh hey. Hey, lakini msifurahi hey. Kwa vile pepo wanavyowatii. Maliza. Bali furahini. Kwa nini? Kwa sababu eh hey. Majina yenu eh hey. Yameandikwa mbinguni. Kumbe wafuasi wa Yesu majina yao yaliandikwa mbinguni, lakini ya Waislamu haija nyaje hatujui mahali imeandikwa. Hata iliandikwa popote, labda imeandikwa kwa kitabu cha mauti eh, hapo lazima iwe eh, lakini lazima. Kwa kitabu, hebu nisaidie 13:8 Ufunuo wa Yohana 13:8 lazima utuambie majina ya Waislamu yameandikwa wapi. Wacha kuhepa. Inasema tunasema tayari hatuangalii kuandikwa, tunasema mtaenda peponi. Hebu soma hiyo. Na watu wote wakao juu ya nchi. Maliza. Watamsujudia. Kila ambaye hey. Jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha nani? Cha mwana kondoo. Kumbe wao hawajaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Wataingia wapi? Motoni. Lakini Wakristo wamefanyaje? Wameandikwa kwa sababu wanafuata Yesu ambaye ni njia ya kweli na uzima. Hebu nipe Korani 3:19 aliyoisoma. 3:19. Hapo hakuna mahali hala anaogea. Ni Muhammad, ni Muhammad anaogea. Anapigia debe dini yake. Anasema ni ya Mungu. Naomba ukije utoe andiko hala anasema Uislamu ni dini yangu. Hakuna, soma hiyo. Bila shaka eh hey. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni Mungu anasema dini ya haki mbele yangu? Hapana. Ehe. Bila shaka hey. Mabano alakisha. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Unaona? Ni Muhammad anapigia debe dini yake. Hakuna mahali hapa anasema Uislamu ni dini yake. Hakuna. Uislamu ni dini ya Muhammad. Watu wote wakuwe wa Kristo waingie paradise. Aya, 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 aya. Sawa kabisa. Sasa dakika 10 za kwanza amezitumia mwalimu vizuri. Nataka nimrudishe tena Ibrahimu atuambie ameelewa ama bado kuna mahali hajaelewa. Maana hapa tunataka watu waelewe. Aya, uko na dakika 10. Mwalimu, kama ndio mwalimu wako nimesema huu ni msiba. Tena msiba mkubwa. Somo mmechagua wenyewe. Mkutano ni wenu wenyewe. Vyombo zenu wenyewe. Mumeamua mwambie watu Kristo dini ya Mungu. Mwisho mnatuambia majina imeandikwa. Somo ilikuwa majina kuandikwa au dini ya Mwenyezi Mungu? Kisha naanzia pale mmemalizia. 3:19 Qur'ani.
Inasema alafu hii ujanja yenu nyinyi watu wawili, huyu anasoma alafu huyu anaanza kuhojiana mkitanganya ndani ya andiko ili watu wafikiri imeandikwa. Leo hamna bahati, niko hapa nafuta hizo zenu za kando. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa aliyekuambia wewe na ndata si Mungu nani? Wacheni hizo bwana. Imeandikwa hamtafutia lodwa. Imeshaandikwa. Sasa mnataka mfute. Ati hayo si maneno ya Mungu, ni maneno ya Muhammad. Muko na andiko ni maneno ya Muhammad. Mimi na andiko ni maneno ya Mungu. 53:2 Qur'an. Wewe vipi? 53. Yaani hawa watu nafikiri nitawaacha mwapoteza. Mpotezi hapa mtu. Msikiti hiyo naona inapanuliwa. Nafasi iko huko. Kuna nafasi yenu nyinyi wote mnaonitazama, nafasi yenu iko hapa nyuma. Siende huko kanisani mtapotea. Oho. Soma. Inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad. Somee aya tatu. Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Unasikia? Hata Muhammad ukisikia anasema ina dini na lai al-Islam, hasemi kwa matamanio yake. Hayakuwa haya anayosema, hayakuwa haya anayosema, ila ni wahi. Ila ni wahi. Ufunuo, ufunuo uliofunuliwa kwake. Kutoka kwa nani? Aya imeisha. Kwani ufunuo unatokanga kwa nani? Mbona tunaacha kikuulizo na jibu? Mimi ni msomaji tu. Oh, kwa hivyo kwa ndacho wewe sio msomaji tu. Nimeweka mtego nionyeshe watu mnavyowapoteza hapa. Inasema haya hayakuwa haya. Acha nafasi yangu. Mimi nimeweka tu mtego. Ingekuwa ndacha, sio maneno ya nani unajibu. Sasa hizo wewe ni msio sio msomaji tu. Wacheni kupoteza hapa. Mimi ni msomaji tu. Na pia ndacha akisimama hapa baki msomaji tu kama wewe ni mkweli. Au mnasemaje Waislamu? Sio kujazajaza maneno, mnajaziana maneno mpaka mnachanganywa, watu huku wanashangaa, wanafikiri hiyo ni andiko, kumbe ni wewe na ndacha. Nilikataa hapa mara ya kwanza niliposimama kwamba Muislamu wa kwanza sio mwanamke. Ndacha amekuja akatutolea aya 6:14 Qur'ani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa awe wa kwanza kwa wenye kusilimu. Sasa pia mnataka niwaambie kwamba ile ya kwanza alikuwa mwadanganya. Na kakuja kuipinga mwenyewe. Kweli au si kweli? Si ametoa andiko nasema wa kwanza kuambiwa kusilimu ni Muhammad. Na mimi niliposema mwandishi akisema ni mwanamke kakosea. Sasa mimi tatizo langu lilikuwa wapi? Na Muhammad anapoambiwa asilimu, inamaanisha Uislamu upo au haupo? Leo kusilimu hapa Lodwa kwa mkutano huu, tuseme mtu wa kwanza kusilimu Lodwa kwa mkutano huu ni wewe, ndio umeanzisha Uislamu hivyo. Si kulikuwa na Waislamu hapa? Yaani tuwafunze mpaka Kiswahili. Ndio naambieni huu ni msiba. Mungekuwa mnaelewa lugha, mungekuwa wa Kristo, mungekuwa mshakuwa Waislamu. Lugha nyepesi kama hii mnashindwa kuelewa. Wakorintho wa kwanza 15:15. Lugha rahisi kama mnashindwa kuielewa. Naam. Ehe. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Asante. Kwa kuwa tumemshuhudia Mungu ya kuwa amemfufua Kristo. Ambaye hakumfufua. Tuendelee. Ikiwa wapo maana ikiwa wapo hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Asante sana. Na kama Kristo hakufufuka, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo waonao nakusikiza, waliolala katika Kristo wamepotea. Waliolala katika Kristo wamepotea. Waliolala katika Kristo wamepotea. Na wewe umefanyaje? Mimi unataka nikujibu? Wewe ni msomaji tu. Sasa hiyo pia tufute. Andiko imeweka wazi. Nikafikiri kwamba naweza jibu. Sasa ndugu yangu, asante mwalimu, samahani. Ulikuwa msomaji tu. Kukurukakara uwezi. Nikiamua kukuhoji hapo kwa dakika zangu utatoroka hiyo meza. Wewe unafikiri kama Ukristo ingekuwa dini ningewacha Ukristo? Nianze kutawadha saa 11 baji baridi. Na naweza tu kuenda pale na kuimba. Kutembea na Yesu mimi napenda. Alafu hapo unasikia baada ya dakika 10. Unajua ya kwamba ukipanda mbegu Mungu atakubariki. Wewe unapanda, mimi naenda kuvuna. Alafu ni silimu kweli? Ah. Tano. Kama Ukristo ingekuwa sio dini, ingekuwa ni dini ya haki, singetoka. Ukweli ni kwamba hapo hakuna dini. Wewe na mwalimu wenzako mnajaribu kuilazimisha kuwa dini. Lakini hata Yesu mwenyewe amekataa.
24, 3 hadi 5, kitabu cha Mathayo. 24, 3 hadi 5, kitabu ni cha Mathayo. Alafu nikuje kwa ile majina. Inasema hivi? 24, 3 hadi 5. Kitabu ni cha Mathayo, Biblia inasema. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraha wakisema, tuambieni mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni hata palodwa mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, kama huyu ndacha na huyu msomaji wake, wakisemaje? Mimi ni Kristo. Yesu wametoka kusema hapa Yesu ni Kristo na dini yao ni Kristo. Waongo kwa mujibu wa Yesu. Nao watadanganya wengi. Umesikia? Na nyinyi mnataka kudanganya wengi. Hapa mdanganyi mtu. Ndio maana Waislamu tuko hapa. Tena mafaa vizuri mmeweka hapa kando ya msikiti. Anasilimu tu na anafundishwa kutawadha immediately hapa nyuma. Mumekuja kudanganya, lakini hapa mudanganyi mtu. Ndio Yesu akasema angalieni watawadanganya. 7:22 Mathayo. Unataka tu majina nitakupa. Ati majina imeandikwa wapi? Andiko nilikutolea. Waislamu wanaambiwa tuingie peponi. Na tumeshapewa jina na Mwenyezi Mungu, sisi ni Waislamu. Wewe unataka individual names. Sasa hapa mimi naitwa Ibrahim. Ibrahim mwenye wako hapa zaidi ya 10. Ili tuingie peponi, Mwenyezi Mungu anasema kama nyinyi Waislamu kamili, nyinyi maIbrahimu wote fanyeni nini? Ingieni peponi. Ona, ngoja itajwe ndacha. Itajwe sijui nani. Hiyo ni majina ya kwenda motoni. You have to be specific. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Wanaofanya unabii kwa jina la Yesu, Wakristo Waislamu. Wa Kristo. Endelea. Na kwa jina lako kutoa pepo. Katika jina la Yesu tunakemea kila pepo. Ondoka uende kuzimu. Wanaofanya kazi wakina nani? Wa Kristo. Endelea. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Wanaofanya miujiza swizi wakina nani? Hata Waislamu wanaangusha. Wewe ni msomaji tu. Tuendelee. Afu umeniuliza hapa kuangusha, hata Waislamu wanaangusha. Mimi nilikuwa nauliza umma. Endelea. Ndipo nitawaambia dhahiri. Ndipo Yesu anasema nitawaambia dhahiri. Sikuwajua nyinyi kamwe. Yesu hawajui mpaka saa hii. Sikuwajua nyinyi kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Haya, alafu mnang'ang'ania hapo. Oh, majina yameandikwa mbinguni. Yenu acha iandikwe mbinguni tu, lakini hiyo mbingu hakuna mtu anaenda. Penye Yesu yuko ndio penye sisi Waislamu tunaenda. 23:43 Luka. 23:43 kitabu ni cha Luka. Biblia inasema katika 23:43 kitabu ni cha Luka. Yesu akamwambia. Yesu akamwambia. Amini nakuambia. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. 43:68 Qur'an. 43. Yesu anaenda peponi. Na Waislamu wanaambiwa waingie peponi. Na ndacha na wenzake wanangoja majina yaandikwe mbinguni. Huko ni kwa mafaili. Wewe unataka kukaa kwa mafaili. 43:68 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zangu. Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili. Ingieni peponi. Ingieni busanini peponi. Nyinyi na wake zenu. Tulia. Waislamu wanaambiwa waingie wapi? Peponi. Na Yesu ameenda wapi? Peponi. Lakini hao majina yao imeandikwa wapi? Mbinguni. Sasa mnafuata nani huko? Oh.
Hiyo tu. Na najua muda wangu umeisha. Lakini nilikuwa nataka niingie na gia nyingine. Ngoja nitapata kwa maswali huko. Kuna gia nataka ni hapo nimefika gia 2, bado gia 3. Na hapa Lord wasiondoki mpaka kieleweke. Tuulize maswali ya. Kama mnafikiri mlikuja kubatiza hapa mtu, mimi nimekuja tu kusimamisha. Ule msikiti una nafasi ya kutosha. Au mnasemaje sasa? Tuna nafasi ya kutosha. Maswali. Ah, mwenye kitu hajanisimamisha wewe msomaji tu. Aya, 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 aya. Mkutano unaendelea vizuri ama unaendelea aje? Mnaonaje? Si inaendelea sawa? Wangapi wanasema inaendelea sawa? Wangapi wanasema tuendelee kudumisha amani? Aya, iko sawa. Kwa hivyo tunaingia kipindi cha maswali na majibu. Uliza, jibiwa. Tumesikia dakika 20 Mkristo, tumesikia dakika 20 Waislamu. Sasa tunaingia kipindi cha maswali, yani unauliza na unajibiwa. Mada ya leo ilikuwa ni kuhusu dini. Dini ama njia sahihi. Kwa hivyo tungetaka kusikia Muislamu aliye na swali, maana Mkristo ndiye alianza kufundisha. Kwa hivyo kama Ibrahimu atakuwa na swali aulize, lakini kama kuna Muislamu aliye na swali pia ataruhusiwa kuuliza. Kama hakuna ndio tuone vile tutafanya. Hebu nione Muislamu ambaye yako na swali katika mada ya leo, tuwaruhusu watu wa nje waulize. Unaonaje sasa?